Praise God Church. Bwana Yesu asifiwe. Yesaba kwe. Hata wa Yesu ikalo ya ngai. My name is Denson Ongeri Moruri. Amesema majina yake ni Denson Moruri. Ama yeta and Denson Moruri. Aseta and Denson Moruri. So, I want to tell you about a story. Nataka kuambia story fulani. Ndio tempate amigo, yes story gete. Endo unengo kwa. Once upon a time. Hapo kitambo kidogo. Kare kare avake na kumwambilio ni before I met Christ. Kabla nimpate Bwana Yesu. Nyuma ndago rada na saa. Atambika kwa Bwana Yesu. Before I continue that story. Lakini kabla ni na story. Nyuma ndarange na ni story hiyo. Atambika kwende na okay Yesu. I want to bring greetings up from my family. Nataka kuwaletea salamu kutoka kwa familia yangu. Mokane na bando bane mbando mambare tra maiga. Endo mwete ngeli kuma kwa msi wake. My family say hi, familia yangu imewasalimia. E familia ni atabira na kibona ya bakwani. Musi wake ni wamukelia. And my mother also and my father, my brothers and sisters says hi. Babangu, mamangu na wote ambao madugu zangu wamesema ni wasalimu. Aba mraba minto basi kwa minto basi atabira bakwani. Mugaziana amwana nyana aitwe nyana mamukelia. Amen. So back to the story. Tukirudi kwa ile ndidi yanga ile story hapa. Do kuna na the story ni tuachagete twende na giwezo la tuvikete before I met Christ. Kabla nipatane na Bwana Yesu. Nyuma ntarango na nanya sal. Hallelujah. Ndio kuma na Yesu. Hallelujah. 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 So, before I met Christ, I was once a thief. Amesema kabla patane na Yesu yeye alikuwa mwizi. Nyuma ntarango sal mu broro kale ngo moivi. Azata bibo manangai yeye tuli. Everybody.